ngoma no yandu kwisila mutandao wa WhatsApp lesa viweni kanete thesia memba vindawathina ni vindu kiti ne kanene wa kuvitondo ala masa viseme silasia ngoma no isila ya saviwe mwaka wangilili na yukumi na zanzatu ya dhukumi kumaka wantisia masako ketrui na makuwa na ndithi wana siyaso na imwe aineni ya ndikima mavoti na waomba no senator wa kaunti ya makuwa ni Mutula Kilonzo Junior aise kana moika ni maile kuanzisia kuwa mali kuondokewa dhukanio ni kana mali suite the CS kuwe miaka yukite. Mutula Kilonzo Junior, senator Makuwene, tumekutana leo kongamano ya United Kambani Network, a group of professionals who are attempting to bring professionals together in various fields, and the theme is what can we learn from the past. I'm advising the rest who are on subgroups to use those platforms to network. The idea is just to network. Mwene kivila wa grupi sumu tuwa mosela, isi ngoma nwesu ni kukoma na siya memba muno na nitezi ya siya nundwe za memba ya ndanda kitali, mwalimu kano utezi yongi, nuntonya kukwata kwa silanguluvu nisu. Speaker wa mbunge wa kaunti ya makuwe ni Douglas Mbilo, ulani memba wa ngoma nwesu, isi kanani undu wanzo ni nguluvu siya mitandao ta WhatsApp kuwanda isi kimena hava nduwa unene ya manduma utezi siya kaunti siyo. At least people know one another. Whenever you need a professional in a particular line, all you just need to do is post in the WhatsApp group and ask where can I find a medical doctor, where can I find a lawyer who deals with this particular kind of supplies. And that has assisted members immensely. The people who are in business have also benefited because been able to basically utilize those of our own in various business initiatives instead of having to blindly basically source for this kind of services, especially in this current world where you don't know who you can trust. So it has provided us a platform for this kind of networking. Ngoma no isu ya memba mbewa ya na imwe alama umete silingi ngilima na mwanza ila siyo tumeka kwanza sa skulu. Nili voti ya chani cha maubo ni Miriam Monyao.